Kwa jina naitwa Jetuda Filbert, ni mchakataji wa dagaa kama mnavyoziona hapa. Dagaa huwa tunanunua, tunazipandisha. Dagaa huwa tunanunua, tunakuja kuzipima uzito. Tukishapima uzito, tunazitia chumvi. Baada ya hapo tunazianika. Kama jua ni hafifu kama mnavyoona, huwa tunazichoma kwenye jiko sanifu, tunazichoma. Na baada ya kuzichoma huwa tunazipima uzito, tunajua zimepoteza asilimia ngapi na tumebaki na asilimia ngapi. Baada ya hapo ndio tunapeleka sokoni kwenda kuziuza. Na kama mnavyoona samaki hapa, sangala, huwa tunamnunua sangala. Kabla ya kumkausha huwa tunampima uzito kama mnavyoona. Huwa tunapima uzito kwenye mzani kama mnavyoona. Tukishapima uzito huo, huwa tunamuondoa magamba, tunatoa na matumbo. Baada hapo tunamtia chumvi. Tukishamaliza kutia chumvi, tunaanika kwenye nyavu kama hivi mnavyoona. Baada ya kukausha yale maji, tunampima kwa mara nyingine ili tuangalie yale magamba na yale matumbo yameondoka na asilimia ngapi. Kisha tunamweka jikoni, tunamchoma. Tukishamaliza kuchoma, tunapima tena uzito ili tujue ibaki na asilimia ngapi. Baada ya hapo ndio tunajiandaa na kupeleka tafuta masoko huko, tunaenda kuuza. Kwa mimi ni mchakataji kama mnavyoona hivi. Samaki hizo kuhe. Samaki huyu anaitwa kuhe kama unavyomuona. Haya, tuna mbisu. Kuna mbisu huyu. Huyu mbisu kwa jina la mtaani tunasema kondoo wa ziwani. Huyu hapa, huyu asili yake ni samaki mwenye asili ya mafuta mengi, na ndio maana akampa jina la kondoo wa ziwani. Huyu hapa ni kuku wa maji kama unavyomuona kuhe. Vile huyu hapa tuna mbanga. Hii asili yake ni mbanga. Zote hizi banga. Wote hao ni wabanga kama mnavyowaona. Hao waliobakia ni watoto wa kuhe wote. Hii hapa ni mbeta. Kama unavyoiona mbeta hii. Mbeta hii. Vile vile na hapa tunaita kingongo. Kingongo. Hii ndio kwa biashara zetu, ndio kama hivi mnavyoziona. Ndipo tunavyoandaa samaki. Ndipo tunavyoandaa samaki na kuwakausha. Jikoni huwa wanakaa, inategemea na kuni ulizo nazo. Unaweza kama mkaa wako unakuruhusu ni mzuri, unaweza kuchukua masaa 4 samaki wako ameshakauka. Jiko letu kama mnavyoliona hilo, kwa kweli ni nzuri sana na linachoma samaki vizuri, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunasumbuka. Mwingereza anasema by example. Unaligusa jiko unatoa historia samaki unaye mkononi. Kama hivi mnavyoona, naenda kumuingiza jikoni kwa ajili ya kumkausha. Kwa tayari ni kama hawa. Vile vile kuna wengine walioko tayari kama mfano wake kama hawa hapa. Huyu ni kuhe aliyekaushwa kwenye jiko sanifu. Kwa kweli jiko ni nzuri sana na linakausha samaki wake vizuri. Unaona? Samaki kakauka na ubora hasa, anaweza kukaa ndani ya miezi 5, 6 hadi mwaka bila kuharibika. Kwa una uwezo kumpeka soko lolote na ukafika, kwa sababu una uhakika na samaki wako imekauka vizuri. Hapa ni sangala mkavu. Na yeye amekaushwa na kupitia jiko sanifu. Kwa jiko letu ni mzuri sana kwa kweli. Mwanzo tulikuwa tunapata shida katika ukaushaji wa samaki, lakini sasa hivi tunakausha kwa raha zote. Maana unakausha huku unafua, huku unaosha vyombo, unampikia watoto chakula, huku unakausha samaki wako hapo jikoni wanaiva taratibu.
Vile vile na huyu Tangala na yeye namuona. Kwa kweli tuna raha. Mwanzo tulikuwa tunakausha samaki jasho linatiririka. Magoyo ukiangalia mwilini hakuna. Sasa hivi tunakausha samaki joto halikugusi kabisa. Yaani ni amani tu. Kwa mimi ni mwenyekiti wa wachakataji product feedback. Kwa haya ndo matumizi yetu ya jiko sanifu. Na hii libati huku chini kama mnavyoliona ndiko tunakuweka mkaa wetu, ndiko tunakuwasha moto. Na joto linapanda kutoka kwenye libomba hili kama mnavyoliona, ndio linapandisha joto moja kwa moja mpaka juu. Sababu samaki wanakauka. Samaki wanakauka kwa joto linalotoka chini ya jiko hili. Kwa kweli kiufupi jiko letu ni zuri. Tunaona nyavu zilizoko.